tunapokwenda sasa kutoa hizi powers zetu kuzipeleka kule chini Sekretarieti ya Ajira, ni lazima you must be seen on top of business. Katika kuhakikisha kwamba mnasimamia vizuri ili haki na misingi ya sheria izingatiwe katika recruitment process ya nchi yetu. Umeeleza hapa juu ya tatizo la baadhi ya taasisi kuamua kutangaza na kuanza process za kurecruit hata bila consultation na chombo kilichowekwa na serikali kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya jukumu hilo. Tunafanya hivyo kwa sababu tunayo mamlaka ya kudelegate zile powers. Lakini mtu unapodelegate powers kwa mtu aweze kuzifanya, haina maana kwamba umempa moja kwa moja. You delegate kwa kuwa una nafasi ya kuangalia namna anavyozitekeleza. Kwa tunalo jukumu ofisi ya Rais Management Commission wa umma na taasisi yetu ya ajira ambaye ni Sekretarieti ya Ajira kuhakikisha kwamba whoever does this process, ya recruitment process, is in compliance with the laws, rules and regulations. Kinyume na hapo, tutakuwa sisi ndio wa kulaumiwa. Tutakuwa ni kama vile tumeacha madaraka yetu, sasa yamechukuliwa na watu wengine kwa sababu tumeshindwa kuyatumia. Kwa hiyo, nataka nieleze kabisa. Recruitment katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upande wa Tanzania bara, inafanywa na chombo hiki kinachoitwa Sekretarieti ya Ajira. Na kwa upande wa Zanzibar kunaweza kaa kuna utaratibu wa tofauti, lakini kwa maeneo ya kimuungano, yale mambo ya muungano, tunashirikiana, recruitment inafanyika na chombo hiki. Na ndio maana wenzetu wa Zanzibar wako hapa. Kwa hiyo ni lazima tuheshimu uwepo wa sheria na tupeane nafasi ya kila mmoja kusimamia jukumu alilopewa. Na kwa kuwa serikali ni moja, kuna baadhi ya maeneo tunashirikiana. Tunaposhirikiana sasa isichukuliwe kwamba ni kama tumetelekeza wajibu wetu wa kusimamia recruitment katika utumishi wa umma. Eneo lingine ulilosema ni kwamba ziko taasisi ambazo na zenyewe zinaweza zikaanza kuomba kuanzisha mifumo ya recruitment. Wakati serikali na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi katika kujenga mfumo huu wa recruitment kwa nchi ambao uko chini ya Sekretarieti ya Ajira. Sasa wengine nao wako watajianzisha, wanataka kutengeneza mfumo wao wa recruitment. Wakitaka kurecruit, hata kama watasimamia wao, hata kama maombi watangaza wao, lakini lazima Sekretarieti ya Ajira iende kusimamia compliance ya sheria. Iende kusimamia taratibu kama zinazingatiwa. Na kama hazizingatiwi, Sekretarieti ya Ajira na uwezo wa kufuta any recruitment ya chombo chochote katika nchi. Hiyo ndio position ya sheria. Kwa hiyo nitawaeleza iga kwamba kwa sababu wao ndio wanatoa ithibati za mifumo, wasitoe. Tutafanya duplicity ya investment katika mifumo ya recruitment wakati upo mfumo mkubwa ambao umekwenda nchi nzima, na sasa tunakwenda kuingia kwenye phase nyingine ya kufanya hata mitihani ya mchujo huko wananchi waombaji waliko.